JEDX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Yanga, Simba, Costa Rica pamoja na klabu mbalimbali za nchi. Kuendelea kwa mchezo, nataka kujua kama mchezaji au kama mchezaji wa zamani wa hizo timu zingine ambazo wamecheza kwa katika timu ya Tanzania. Unaonaje mchezo? Na mimi kwa kawaida kwanza wao wanasemanga ni katika mchezo ile jiandaa vizuri ndio huwa anapata matokeo. Cha kwanza ndio hicho. Lakini haya mengine tu huwa yanakuja kujitokea. Na maana kama Simba kajiandaa vizuri atapata matokeo, kama Yanga kajiandaa vizuri atapata matokeo. Ukiwa physical vizuri, mental vizuri, matokeo lazima upate. Lakini kama ukiruzi kitu kimoja, lazima unakosa matokeo. Leo sijui sasa nani ambaye anakuwa ameruzi kwa situation au anakuwa ameruzi kitu kimoja, lakini kila mtu mwenye focus ya mchezo huo atakushinda. Na maana tukaji onyesha jitihada, siku hiyo atapata matokeo. Yanga ipo katika nafasi ya kwanza kwenye ligi na anakaribia kwenda kuifunga ligi kwa sababu Tanzania Bara amekuwa bora msimu huu. Inawezekana ubora wake unaweza ukatumika kwenye mchezo huu na kufanya hiyo fainali. Kihalisia mchezo mpira kila siku mkiwa mnapata matokeo mnakuwa mnaridhi kila siku kupata ushindi. Yanga ana advantage ya kupata ushindi kwa sababu kila siku anapata matokeo na ana confidence kubwa. Wanasema sasa ile confidence ikizidi mwisho wa siku huwa ile matatizo. Na maana Yanga kama atamwanda dog Simba shote kinaweza kutokea. Au Simba kama anda dog shote kinaweza kutokea. Lakini kwa rhythm ya matokeo Yanga na uhakika kupata ubingwa. Kwa rhythm waliokuwa nayo kama ka focus wanaenda kujitolea kama anajitolea. Sasa kapata ubingwa kwa sababu Simba na Imani kwa sasa hivi na Imani kuna baadhi ya wachezaji zile nafsi kwamba dasi tumeshakosa kuna kitu fulani. Basi tena. Ana sema mimi kama mchezaji na hiyo vitu vishatokea ni kunaona kaza tukosa ubingwa ndio nafsi kabisa ah bwana sisi tukosa ubingwa bora wacheze hata watu wengine umeona lakini kama wataingia kule tena kupambana mchezo utakuwa mgumu na Yanga kama wataingia kwa mchezo wa rhythm kama na matokeo Simba na Yanga kama wataingia bila kupambana wasema kule tunashindana mchezo utakuwa mgumu na yote inaweza kupata matokeo hivi chuje wakati mnaelekea katika michezo hii ambayo ina mnakutana wawili wakubwa Simba na Yanga kipindi hapo kunacheza na timu moja wapo kati ya hizo mlikuwa mnajiandaa kwa sababu mwaipo mchezaji wa timu hizi mbili mnafanya maandalizi na gani ambapo mmoja tu anahitajika ende kwenye hatua inayofuata hapa preparation ni waga muda mrefu kwa sababu siku hizi Simba na Yanga mnaweza mkaambiwa leo mmetoka kucheza mechi ya ligi kesho kishukuta mnacheza Simba na Yanga kwa hiyo nyuma preparation ni kwa makaa almost wiki mbili wiki mbili na kwa mnajua kabisa ni kwamba siku na kitu fulani tunachokitafuta ina maana wale wenzenu mnajua mapungufu yao mnajua na mazuri yao na maana zile wiki mbili mnazokuwa mko kule inakuwa inatosha kabisa kujiandaa na kujipa ile confidence kabisa sisi tunaenda kupata matokeo tofauti na sasa hivi unakuta siku mbili tatu kupata matokeo ndio yanapatikana lakini tofauti na kipindi cha nyuma tulipokuwa tunafanya preparation kwamba hii dabi tuandaa kwenda kufanya kazi tukafanya kazi pia anataja majina mawili anataja kuelekea kwenye mchezo Fiston Mayele na bato yake dhidi ya Inonga hawa wawili wanaonekana kwenye michezo miwili ilikuwa iliyopita walikuwa ndio wameongoza mchezo mzima kuelekea katika huo mchezo unamwona mchezaji gani ambaye inawezekana akashine katika huo mchezo kati ya hawa wawili Inonga na Fiston Mayele na mimi siaminiki sana kwamba si mtu ana bato na nani na nani siaminiki yani siaminiki unakuta na maelekezo ndio mtu anakuwa anapewa lakini ni kusema kwamba eti mtu akamkamia fulani kufanya hivi amna ni mentor yako tu mwenyewe kwa kilini kwamba da ujamaa bwana mimi nikifanya hivi lakini hamna kinachoshindikana yote kinawezekana lakini sema sana unakuta asilimia nyingi wa Tanzania hata timu nyingi za kitanzania au mabeki wengi wa kitanzania wao concentrate sana sio na maelezo unakuta asilimia nyingi wanamtolea sana macho lakini hawaangalii kama kuna watu wengine wanaweza kufanya kitu yani hicho kitu kimeshaingia kilini lakini sasa tunaendelea tu nyuma yule nani center back yule anacheza kwa maelekezo yaliyokuwa na mwalimu wake wale wametoka wote Kongo na maana anaweza kawa anajuana. Anajua kabisa huyu bwana uzuri wake ni kitu fulani, ubaya wake ni kitu fulani. Kwa hiyo bwana mimi katika uzuri wake nabidi mimi ni wa kwanza kwenda kufanya kile kitu. Ndio maana kila siku tunakuwa naona bwana kuna bado. Lakini leo tunakuta na maelekezo kutoka kwa mwalimu. Lakini chuki mcheza mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana na mwashuhudia wachezaji wengi ambao walikuwa bora. Lakini ndani ya kikosi cha Yanga ni jina ambalo linatajwa ni Fiston Mayele. Unadhani ni mchezaji ambaye ni bora kuliko wale waliopita au ana ubora wa kipekee sana kuliko wachezaji wengine waliopita?
Kwa sasa hivi ukiangalia Yanga jinsi ilivyo. Ni Yanga jinsi ilivyo, ndio kila mtu ana play part yake vizuri. Na kila mtu ana play katika dala yake vizuri. Kuna una play dala nyuma, kuna una play dala ya katikati, kuna una play dala mbele. Lakini kitu kimoja mimi naweza kusemea, yani safari hata wakisema mchezaji bora wa Yanga, wampe Mayele. Kwa sababu gani? Yeye ni striker. Striker ambaye anatoka anafunga magoli magumu, anatoka anatafuta mpira, anatoka aingie ndani. Yaani Mayele asipotoka kutafuta, Yanga hujua kupata goli na magoli magumu. Na yeye anajizilisha kabisa kwa sasa hivi. Ukiangalia kabisa ambao gaskwamba kama angeweza kumrahisishia. China. Yule Mayele sasa hivi angekuwa na magoli mengi sana. Lakini all in all kwa sasa hivi. Mimi mtu anaweza kukompisi tu kwa sababu mpira anaojua na fight yake na fight. Yaani kwa namba sio mchezaji gani yani. Mchezaji bora wa Yanga kama anakuwa anatoa tuzo kwa Mayele. Kwa sababu yeye anapambana. Asipopambana Yanga haipati goli. Na asilimia nyingi sana alifunga magoli ya kujitolea sana. Lakini all in all anafanya vizuri. Na inawezekana katika hii miaka mitano Yanga hajampata mchezaji kama striker kama yule kama. Alikuwa na score hivi. Alikuwa na score hivi, yule Makambo alikuwa anakuja lakini hakuweza kufikia lebo ya Mayele. Mayele anaonekana kabisa ni mchezaji, anaonekana yani ni striker. Ni striker na kila kitu. Lakini Chuji, kuna hoja ambayo inaongelewa kwamba Simba kwa sasa amepoteza ubora wake yeye mwenyewe ama amekutana na vilabu ambavyo vimezidi ubora ambao walikuwa nao kwenye hii misimu minne ambayo Simba alikuwa anakuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara na litawala soka la Tanzania. Ni ubora wake umepungua ama vilabu vingine vimeongezeka ubora? Kama kitu kimoja bwana, all in all mpira sengenee unaenda kama maisha. Una up and down. Simba walipata rhythm ya kuona ushindi miaka minne. Walikuwa wanashinda. Alafu ukiangalia almost timu yao yote almost wachezaji 17 18. Ni wale wale wamekaa muda mrefu. Sema sasa kinachokuja kukosti hiyo si Tanzania kitu gani, ni kuja kukosti sisi ni wa scouting ambao tumeandaa timu wakao wamefanya mafanikio wamefanya vizuri. Hatuangalii mwakani tukuja kukutana kina nani. Ambapo inabidi pale kabla hajafika mwakani si timu yote tuanze kuandaa pale sigi inavyoanza mara ya kwanza. Tunaangalia kabisa. Bana safari tunaenda na staili hii, tuangalie watu design gani ambao watakuja kuwarithi watu fulani ambao wakimaliza kariera yao hii waingie watu fulani. Hicho ndio kinachotesa Tanzania mpaka leo. Ndio maana unakuta kwa Simba sasa hivi wanateseka sana baada kuja kuunda timu. Kwa sababu unawajua viongozi wa Tanzania jinsi ilivyo. Unakuta pale watu hata 15 watu wakafukuzwa au wakaondoka. Watu 15, wachezaji 15 wote simu moja. Na yani viongozi wa Tanzania ndio jinsi walivyo. Ukiondoa pale kipea 4 5 6, ina maana timu inapoteza. Ndio tarudi kule kule tena kwa zamani. Mwana. Lakini kama utakuwa tuna scouting ile pale unapoanza pale pale kuna watu wanaweza kutoa macho position ifanye hizo mtu fulani huyu mtu fulani tumekaa naye almost miaka mitatu tunamtafutia nani baadaye anakuja kuziba ile game. Ina maana yule mtu akija kitoka kuna mtu ambaye anaingia, ina maana rhythm yenu itakuwa iko vile vile. Lakini sasa mtu pale aje kuanza mtu mwingine, hiyo inakuwa ngumu. Ndio iliwapa tabu sana Yanga miaka minne iliyopita. Unakuta mwaka uti muhimu, lakini hakuna wala sahihi ambao wanakuwa na face scouting kuangalia position hii, akitoka mtu anaingia mtu, akitoka mtu anaingia. Yaani hicho ndio kinachotuteza, ndio maana unakuta mwaka huu atafanya vizuri Yanga. Akija kipotea kidogo akiingia Simba atafanya vizuri. Lakini unakuwa stuki mapema, kuna kitu gani ambacho kinatukosti mpaka tunakuwa tuko vile kila siku. Lakini Chuji, swali la mwisho kabisa, nitataka kujua ni wachezaji gani ambao vikosi vya timu zote mbili hizi ziwatazame zaidi. Kwa Yanga, mchezaji gani kutoka Simba ambao anawezekana akamtolea jicho, anawezekana akawadhuru, lakini kwa Simba vivyo hivyo? Bwana, mimi nasema mpira na yeye bwana, ni bwana, simsemeagi mtu. Naweza mkamsemea mtu ujue kwamba damu najua anaupiga sana mpira, lakini kesho akaamka vibaya ikawa tofauti. Yaani wao ni wao, wachezaji wote wanaocheza. Wote wanaocheza timu zote ni hatari. Kwa sababu kipata nafasi anaweza kufanya vizuri akaonekana yeye. Kwa sababu Simba na Yanga zurula uwanjani. Hata mtu mmoja anaenda kafunga. Dunia nzima itajua kama mtu fulani hata kama hajafanya chochote, atajua mtu fulani ndio kafanya. Kwa maana kwamba kwa Tanzania unaweza kusema da fulani atakuwa namna gani? Kila mtu anakuja na mtazamo wake. Lakini mimi mpira ninapozungumzia mpira kama mpira yoyote ni hatari. Hata goalkeeper mwenyewe ataweza akapiga mpira mrefu ule ukaingia golini akazungumza goalkeeper. Kabla Chuji la kumalizia hapo. Licha kwamba ubora wa timu zote mbili, lakini lazima kuna kuwa na first level ambayo inatazamwa zaidi. Pengine kwa upande wako, muunganiko wa timu zote mbili, tunaweza tukatengeneza kikosi kimoja ambacho kwa upande wako unaweza kimetoka katika timu zote mbili. Muunganiko wa Simba nani? Ni bora da, mimi bwana wajeni muumini sana wa Tanzania. Sio mnafiki. Siwezi. Mimi muumini sana wa Tanzania, afu ananiuma sana wa Tanzania wadogo zangu.
sasa asilimia nyingi timu zote huko watu 7 huko watu 8 ambacho kitu kinaumiza sana mpaka leo. Yaani siwezi nikasema huko kutoa first 11 na kutoa first 11. Siwezi kwa sababu sioni Tanzania leo zangu. Okay.